There's no utakutolea patient kwa dialysis. There's no way. That is very wrong. Why are you running away? You think you're doing the right thing? What is this? What is this? Kufai kututolea mgonjwa kwa dialysis. Unatutoleaje mgonjwa kwa renal unit? Why are you doing that to us? Hatuna violence. No. Listen. Msitutolee wagonjwa kwa mashini. No. There's no utakutolea patient kwa dialysis. There's no way. That is very wrong. Why are you running away? You think you're doing the right thing? What is this? What is this? Kufai kututolea mgonjwa kwa dialysis. Unatutoleaje mgonjwa kwa renal unit? Why are you doing that to us? Hatuna violence. No. Listen. Msitutolea wagonjwa kwa mashini. No. Kama mimi ni Kanjo mtu wangu mimi kwa mkono.